Habari. Hii ni Tanzania Kilimo Digital Limited. Hapa nipo kwa mfugaji mmoja ambaye anapatikana Ilala. Kama unavyoona, huu ni mradi wa kuku wa mayai. Na kama unavyoona, kuna hizi cage ziko mbili. Na mkono wangu wa kulia na mkono wangu wa kushoto zinaanzia kule zikienda mpaka mwisho. Kwamba hapa kuna takribani ya kuku 678. Hawa ni kuku wa mayai. Na kama unavyoona, hizi ni keji ambazo zinatengenezwa na kampuni moja ambayo inaitwa Tanzania Kilimo Digital Limited. Kwa maana nyingine basi, hizi ni keji ambazo sisi tunazitengeneza. Ni keji ambazo unaziona zina muonekano mzuri, ni keji ambazo ukijaribu kuziangalia kwa haraka haraka unaweza ukasema kwamba ni keji ambazo zinakuwa zimetoka China, lakini hapana. Hizi ni keji bora sana, ni keji ambazo zina uimara wa hali ya juu. Kama unavyoona, kuku wanakula vizuri, kuku wako katika mazingira mazuri. Labda nipende kukupa faida za kutumia keji zetu. Je, hizi keji zetu zina faida gani? Cha kwanza, kama unavyoona, hiki ni chuma kabisa, chuma ambacho kinakuwa ni kigumu. Kwa hiyo hiki chuma mpaka kije kiishe hapa, sio leo wala sio kesho. Na kuhusu ishu ya wao kuku wenyewe, maisha yao katika hizi keji, kama unavyoona kwamba kuna mifumo ya maji ambayo iko ndani imefungwa. Inakuwa maji unajaza kama ni kwenye tenki ama diaba, inamaanisha yatakuwa yana flow yenyewe, yana flow, yanaingia kwenye nipples, basi wao wenyewe wanakuwa wanakunywa ndani. Mfumo ya maji inakuwa katika namna hiyo, kwamba haina haja ya wewe kubeba ndoo, kubeba nini, kwamba maji yanakuwa yanajijaza kwenye tenki juu kule na yanakuwa yana flow kwenye hizi pipe, ambapo katika kila pipe kunakuwa kuna nini, kuna hizi nipples. Kwa hiyo kuku wao wenyewe wanajihudumia huduma ya maji wakiwa ndani kwa wakati wanaohitaji wao. Pia kunakuwa kuna feeders hizi hapa, kwamba feeders zenyewe zinakuwa zinawekwa chakula. Kwa hiyo kuku wanakuwa wanakula kupitia hizi feeder, kwamba wanatoa shingo zao kama unavyowaona, wanakula katika namna fulani ambayo inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo hata chakula chako kinachoingia kwenye hizi feeder hakiwezi kikapotea, kwa sababu chakula ni lazima kiliwe chote. Endapo wanabakiza, nitakuja kuwawekea na chakula kingine waweze kufanyaje, waweze kula na walichokiacha. Kwa hiyo kuhusu matumizi ya chakula katika keji hizi, ni matumizi ambayo yako sahihi kwa 99% mpaka 98%. Kwa hiyo pia swala la chakula pia linakuwa linaongeza gharama katika mradi wako. Kwa hiyo kitu cha msingi sana ni kuzingatia pia hilo swala la chakula, kwa sababu chakula kinaliwa kwa ufasaha, basi hapo tutegemee nini? Tutegemee faida nzuri. Ukiacha swala la chakula, kuhusu swala la kinyesi, kama unavyoona kuna hizi bati ambazo zenyewe zinakuwa zinafanyaje, wakijisaidia, inamaanisha kinyesi kinatoa katika hizi tray, ambapo unavuta na unakwenda kusafisha. Kwa hiyo ukishasafisha hapo, banda linakuwa safi. Kwa hiyo hata huduma ya kuhudumia banda lako kidogo inakuwa haihitaji nguvu nyingi, kwamba hapa kinachotumika labda ni akili nyingi na nguvu kidogo. Kwa hiyo hata mtu mmoja, hata mimi mwenyewe, nina uwezo wa kumanage banda hili, kutoa huduma ya maji, kutoa huduma ya chakula na kuokota mayai ndani ya dakika mpaka 45 mpaka lisari moja. Kwa hiyo ni faida ya kutumia hizi economy chicken cage. Faida nyingine, hawa ni kuku wa mayai. Kwa hiyo hata utagaji wa mayai unakuwa kwa mfumo kama unavyoona. Kwa hiyo mayai ni unaokota huko pembeni. Kwa hiyo naweza nikaokota tu mayai, ambapo na uhakika kuanzia keji moja siwezi kachukua dakika 30. Nitachukua kwenye dakika 10-15, nimekwisha kukota mayai yote na kuyapanga kwenye tray zangu na kupeleka kama yanaenda sokoni ama kama yanaenda store na kwenda kupanga. Kuhusu ishu ya mayai pia inakusaidia, unaokota vizuri na mambo yanakwenda safi. Yote hiyo inajaribu kuminimize nini, muda, kwamba utumie muda mchache kuhudumia kuku wengi. Kwa hiyo ni faida ya hizi economy chicken cage. Faida nyingine ambayo unaweza kuipata kwenye hizi keji, kwamba kama unavyoona, keji zetu ni keji ambazo ziko katika mazingira bora sana, kwamba inasaidia katika ishu ya magonjwa. Inasaidia magonjwa kivipi? Kwamba kama unavyoona, kuna vyumba ambavyo viko vingi, kila chumba kimoja wanaingia kuku sita. Kwa hiyo unaona kuna vyumba vingi. Kwa hiyo basi, kama ni issue ya magonjwa, inamaanisha ugonjwa ukitokea chumba hiki hapa, let's say, basi tutakaohakisia wana ugonjwa, itabidi tutenge vyumba hivi vya pembeni na kuweza kuangalia namna ya kutibu kuku wako. Kwa hiyo ugonjwa hauwezi kusambaa utoke huku uende juu, uende vyumba vingine ushuke chini. Kwa hiyo issue ya magonjwa inakuwa haipo, tofauti
na yule ambaye anafugia wapi, anafugia chini, kwa sababu kuku ana uwezo wa kufanya movement kuanzia kule kwenda mwisho wa banda kurudi huku. Kwa hiyo kama ni ugonjwa, anausambaza kirahisi zaidi. Faida nyingine ya kutumia keji zetu hizi, kwamba faida nyingine ambayo unaweza ukaipata kwa kupitia hizi economy chicken cage ni kwamba una uwezo wa kuwahesabu kuku wako. Kwa hiyo naweza nikapita kila chumba tu nikawa natizama na hesabu na hesabu na hesabu. Kwa hiyo hata kama ni mradi umeachia labda vijana ambao sio waaminifu, unaweza tu ukapita katika vyumba vyako ukaona mbona chumba fulani kuku wamepungua. Kwa hiyo hiyo inakusaidia tofauti na chini. Chini hata waondoke kuku watano uwezo ukafahamu, kwa sababu wanakuwa wanafanya movement, wako yani kila kuku yuko free. Kwa hiyo hiyo pia inasaidia sana kuweza kutambua idadi ya kuku wako. Jambo jingine, kwa mfano katika ishu ya kutoa chanjo, katika ishu ya kutoa chanjo ni nzuri zaidi, kwa sababu kuna chanjo ambazo zinachanganywa kwenye maji ambazo zenyewe unachanganyia kwenye kuna tanki ziko juu kule, kuna hizi diaba ambazo unaweza ukachanganyia kule na zikapita kwenye hii mifumo ya maji. Kwa hiyo kuku hawa watakunywa wakiwa wanajua kwamba ni maji, lakini wewe unakuwa umekwisha kuwachanja, na ukishawachanja basi utawachanja wote kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo inasaidia sana kupunguza matumizi yasiyo ya lazima ya dawa kama kumwagika, kwa sababu wote watakunywa na unakuwa umewachanja. Kwa hiyo basi, ninachopenda kukushauri, karibu sana Tanzania Kilimo Digital uweze kujipatia keji ambazo zinakuwa zina ubora zaidi, zinazoishi maisha marefu zaidi, ambazo zina faida katika mradi wako. Tunapatikana Ilala Machinga Complex. Kwa ambao wanahitaji kutuona, basi wanaweza wakakaribia ofisini pale. Kwa walio mbali, wanaweza wakapiga simu ambapo namba yetu inaonekana. Kwa ambao wanatamani kufanya miradi ya kuku, pia tunawakaribisha, karibu, tutawatembeza kwa wakulima ama wafugaji kama hao nao waona, waje wajifunze, waje waone ubora wa keji zetu, ili waweze kwenda kujaribu na wao, maana kuna hesabu za makaratasi na hesabu za uhalisia. Kwa hiyo mimi ninachokushauri, achana na hesabu za makaratasi, njoo kwenye uhalisia, njoo uone faida, njoo uonane na wafugaji ambao wamefuga, wanaweza wakakupa elimu. Maana hii ni sekta ya ufugaji, inamaanisha unavyojenga urafiki basi mambo yanakwenda vizuri, maana keki ya taifa ni kubwa, kwamba hatuwezi tukakunyima kujifunza kwamba kwa kuogopa labda soko langu litadorora. Hapana, uhitaji wa mayai, uhitaji wa kuku wa nyama ni mkubwa sana, kwa hiyo hauwezi ukaweza kuujaza mwenyewe. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, karibu Tanzania Kilimo Digital Limited. Naitwa Timotheo.